Ni swala ambalo limesababisha mashamba mengi katika eneo hili kuharibika baada ya kukosa rutuba na kuathiri uchumi wa wakazi hapa. Kisa na maana, viwanda vya chumvi. Wakazi walidhani vingewaletea manufaa mengi na kuinua uchumi wa eneo hili, lakini hasha, hapa ni mgeni kumpokea, kumbe ni kujitongea. Kahaso Charo ni mkulima hapa na anadai kuwa jumla minazi 500 kutoka shamba lake imekauka kufuatia makali ya chumvi. Chumvi ambayo hutoka kiwandani na kuzagaa shambani mwake na kuathiri pakubwa mapato yake. Shida yangu ni huyo Mwarabu amekuja hapa. Yokaja yukatengeneza hii kasi yake, na yeye ndiye alikuja nikuta mimi niko hapa, na wewe nakuja hapa alikuwa yeye bado kuingia hapa. Asi akaja nikuta mimi, yukaja yukafanya hii kasi yake. Basi mimi nikasema wewe hii kasi yako leo unaifanya hii, wewe utaharibu hii kasi yangu. Anasema wewe hakuna shida, wewe kaa tu hakuna neno. Basi ndio akaendelea kafanya hivi. Basi hii minasi yangu yote kaanguka yote kwa sababu ya hii maji ya chumvi. Kauli ya masikitiko sawia imetolewa na David Juma Kadenge, ambaye amelalamikia vikali hatua ya uwepo wa kiwanda cha chumvi karibu na shamba lake, akidai kuwa umaskini wake wote umetokana na mwekezaji huyo wa chumvi. Kwa sasa yeye ulazimika kutafuta kazi ya kijungujike, ikiwemo kulima kwenye mashamba wengine ili kupata lishe sawia na karo ya mwanawe ambaye amefurushwa shuleni. Mtegemeo langu ni jembe. Sasa jembe langu ni kama ambalo limevunjika kulingana na maji ya pilali kukuja iweka. Haifanyi kazi. Tanikali makina mna gani spati chochote. Kulingana na baadhi ya wakazi hapa, uwepo wa viwanda vya chumvi umesababisha baadhi ya wanawake eneo hili kupokea hedhi mara mbili kwa mwezi mmoja. Hata wanawake, ile mambo ya menstruation, yani kuingia katika zile siku zao, mwanamke anaweza kuingia hata mara mbili. Vipi tutajuaje? Ndio maana tunataka tuwe na hii survey, maanake watu wameathirika kwa sana kwa sababu ya hii chumvi. Hata hivyo, afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Kilifi Bilal Mazoya ametoa kauli hii kuhusu athari za kiafya kwenye viwanda hivyo. Sisi katika hospitali zetu na zahanati zetu hatujapata ripoti hizi, na iwapo inaweza kuwa ni effect mojawapo ya chumvi, labda ni wale ambao wameathirika waje katika zahanati waweze kuripot, na pia inaweza utafiti unatakikana ufanyike ile kukuwa na certainty kuwa ni athari moja wapo ya chumvi. Fauka ya hayo mazingira yameathiri pakubwa na kusababisha samaki kufa, huku chemichemi za maji zikigeuka kuwa chumvi. Hata hivyo, juhudi za kituo hiki kuzungumza na usimamizi wa wawekezaji wa viwanda vya chumvi hazikuwa zimefua dafu hadi tukienda hewani. Wengi wa wakazi wa ukanda wa pwani wanaamini kwamba maji haya ni baraka kwa wakazi wa eneo hili. Lakini kwa wakazi wa kaunti ya Kilifi hapa Magarini wanaoishi kando kando ya viwanda vya chumvi, maji haya yamegeuka kuwa laana, madhila na masaibu miongoni mwao. Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.